Yesu wa Tongaren amepewa jeki na wahisani ambao ni wahubiri ili aweze kusomea uhubiri ama theology ili akifunza Biblia aweze kuwa na maarifa mengi kuhusu Biblia na neno la Mungu. Yesu wa Tongaren pia kwa upande wake ameshukuru sana na kusema kuwa wameweza kusemezana na wahubiri wengine na hako tayari kurudi na kusomea theology ili aweze kuwa na maarifa ya kufunza Biblia. Nje tutatembea pamoja. Sheria ya Kenya na sasa. Mbeleka ni sheria ya Kenya bole. Pokea sifa na utukufu. Leo hii ndugu huyu amechakuliwa katika paradiso ameshaingia. Kama watu angalo wanaangalia, kasi ya Mungu inaenda mbele. Hivi ndivyo ilivyo duniani na hapa mbinguni. Na kinachotendeka duniani hapa mbinguni kinatendeka hivyo hivyo. Na yule atakaye mkana mwana wa Mungu mbele ya watu naye atamkana mbele ya baba yake na malaika watakatifu. Sasa nimeshukuru nduku mchungaji. Yes. Asante sana kwa kumkubali Yesu. Yes. Na Yesu akukumbuke siku zote. Amina. Baba Mungu akuinua siku zote. Amina. Leo nimekuwa kati ya wale ambao tumetembea katika boma la Yesu wa Tongaren. Na tumekuja kama wanafunzi kumchukua tuende asome pamoja nasi. Ili anapofanya kazi ya Mungu afanye katika hali iliyo nzuri. Kwa hivyo amekubali kuambatana pamoja nasi na amesema atatembea pamoja nasi. Na tumeona Biblia ambayo anaitumia ni Biblia ambayo ni ya kawaida. Zile Biblia ambazo pia ile Biblia ambayo pia sisi tunatumia. Na pia tumeongea na yeye tukamshawishi ya kwamba ni vema kama mtumishi wa Mungu kuingia katika chuo ili tuweze aweze kusoma na kupata mafundisho yale itakayomsaidia akawe mkomavu na akawe mahiri katika neno la Mungu. Kwa sababu anaposoma katika chuo cha Biblia kitamwezesha yeye kupata cheti, yeah. Na hata kwa sababu kanisa lake hili ambalo liko mahali hapa halijasajiliwa, na one of the requirement ni kwamba lazima awe na cheti cha diploma, yeah. Tumekuja mahali hapa ili tukaweze kusimama naye tumsaidie, yeah. Aingie darasani asome apate cheti na tuweze kumsaidia asajili kanisa lake. Wala ambao mlikuwa mnaniuliza maswali na watu wengine wana habari mkisema mbona Yesu wajungaji wamekuokopa, leo wajungaji wameingia. Nataka kuwaambia ya kwamba wachungaji wamekuja kumtembelea Yesu wa Tongaren. Na tumesemezana sawa na maandiko ya Isaya 1:18. Njoni tusemezane. Mahali mlipo hata wachungaji wengine pia karibuni kwa Yesu wa Tongaren. Kasi ya Mungu haijalishi umesoma ama hauchasoma. Kasi ya Mungu iwapo Mungu ana mwito na wewe ataweka ndani mwako taa ama nyota na hiyo nyota itaangaza. Nami nashukuru Mwenyezi Mungu na ninashukuru Mata Mjifu Chinza amenena, maana angasa Chinzi wamenena, hata nami leo nataka kuomuomba Mungu anene nami ili tuendelee kuongea na mapenzi ya Mungu yatendeke. Chinzi huwa navyo enenda mara hapa, huwa naomba Mungu kipali. Mungu akinipa kipali ili nikaweze kusemezana nanyi hapa roho wakati mmenena ni karibu. Mimi nitasemezana na nyinyi. Maana